sita asio nilikuwa na saba mmoja kaenda. Ha, wote ni mzee anakuja na asha wake na mwingine anakuja na asha wake. Kuna mmoja ako na baba mwingine ama ni wote ni baba moja moja? Niko na twins. Twins. Twins wa baba mmoja twili. Hatu twingine ni twa baba moja moja akienda. Hata umezeka sister. Hapana, hiyo roho isimame katika jina la Yesu. Hiyo spirit isimame. Na ushue, ukepata sister mtu akushikilia vizuri wewe, sababu kwa upande wa doa Yesu umepigwa. Lakini Mungu ameniambia kwa upande kama ungepata mtu mzuri, mtumishi mzuri akushikilia upande wa biashara, wewe uko na nyota ya kuja kufanikiwa kibiashara sana. Lakini shetani anakupigia mpaka mambo yako ya pesa zaidi. Unasikia? Sasa hapa ni kuomba. Sasa katikati yao sita. Unajua unakaa kama yule mama Msamaria alikutana na Yesu pale kwa kisima. Yesu alimwambia uko na wale uko nao kwa nyumba na hata huyo hata ule uko na sijui saba ama sita. Na hata ule uko kwae kwa nyumba si wako. Sasa Mungu ameniambia hii ni madhabahu inataka kuvuchwa. Na ukitaka kujua ukirudisha mawazo yako kwa familia yenu, familia ile umezaliwa wewe, ndio utaelewa shida mahali imetoka. Unasikia? Kwa sababu wewe unaweza kujishukia uone ya kwamba kila mtu anakuja mnaachana, kila mtu anakuja wewe. Sasa wewe unaweza sema wewe unaacho kwa sababu ya ushongi. Wewe ni mshongi kweli? Sio uko sawa? Wewe Karo, sio uko sawa? Hii ni madhabahu ya shetani ambayo inataka kupigwa. Unasikia? Ni madhabahu inataka ipigwe na mao. Inataka ipigwe na maombi. Ndio Mungu akupatie sasa. Ama kuna mmoja katika hawa unataka mrudia na yeye, muitishe. Shida watatu, mimi naona watatu wakiwa na doa. Wako na doa. Naona doa zao. Naona wengine. Naona mwingine tena mshaikuwa na yeye tena akona wakiwa wameashana. Hapa kuna spirit ya shetani sister. Na hiyo ndio nataka umefanya vizuri kukuja ndio niweze kukuombea. Tena Mungu ameniambia uombe sana. Sababu tayari shetani anataka tena. Washa sasa ile magonjwa nimekwambia iko kwa nyumba, kule nyumbani kwenu. Kuna shetani anataka tena kuja kuleta magonjwa kwako. Ukatae kabisa. Unasikia? Ndio Mungu aweze kuja kukuinua na ushindi wa Mungu utakuja kuoneka. Sasa unataka niombe mgani? Bana kazi nikaisha hii mwaka. Washa na kesi. Kazi mimi najua simekwambia mambo ya pesa unapigiwa. Na utuliza mambo ya mzee. Sababu sitaki hii ya kukuja anaingia, anatoka, anaingia, anatoka, hapana. Sitaki hiyo. Nataka niombe mgani? Kuna yule anasema tuende nyumbani. Eh. Hey, huyo sasa ni wangapi? Ha? Ni wangapi kwa laini? Huyo kuna kana katoto kanafuata huyo. Kana kamefuata huyo. Eh. Hey. So ndio huyu ndiye anarudi anasema amwende nyumbani na yeye. Lakini asuriwi sasa na aka. Na lakini, ako sawa. Lakini simpendi ana. Tena na wewe sasa umpendi hata kidogo. Ailetago maisha. Napendanga baba yake. Baba huyu. Ndio unataka. Mukae mkiwa wawili. Tuko wawili, isiju. Muko wawili, sasa nikitisha huyu mtakuwa wawili. Eh? Unachua washa nikuambie. Washa niwaambie kitu. Hebu kaondole hiyo microphone kidogo kidogo. Ashe kulia. Kaonyesha simu. Huyu mama mnaweza msikie kama anashaka kwa ubaya. Lakini washa niwaambie. Familia mingi sana iko na hii shida. Familia mingi sana iko na hii shida. Ni vile watu hawaongeagi mambo yao. Lakini familia mingi sana unakuta kwamba umeolewa hapa, umeoa hapa, umeoa mwingine, umeoa mwingine. Kabla mtu akuje, hebu jeni nikuulize wewe, wewe hauokopagi? Wewe kabla mkuje kupatana mwaki, wale wanaume umekuwa nao kusema ni mmekaa nao kwa nyumba moja ni wangapi? Kama wangapi? Hebu hesabu, nihesabie Jeri kwa haraka. Hebu nipatie mic. Kuja, kuja, kuja hapa Jeri. Jeri kuja hapa. Ah, washa kuja hapa. Kuja hapa. Kuja. Kuja kula kitu nataka kukusaidia. Simama hapa. Nihesabie. Hakuna mtu ana kashafuta yake. Ndio nataka mwujue kwamba kila mboma iko na shida. Hebu mpatie microphone ajisikie. Kuna wa kwanza. Wa kwanza alikuwa anaitwa Mwangi. Kwa kwanza alikuwa anaitwa Mwangi? Eh. Toka Mwangi. Ehe. Tukakuja mwingine alikuwa anaitwa Devi. Mwingine alikuwa anaitwa Devi? Eh. Ehe.
tukatoka Ndevi. Ehe. Tukakuta mwingine alikuwa anaitwa Kivuti. Mwingine anaitwa Kivuti kama ule Reni. Ehe. Tukatoka kwa Kivuti. Ehe. Tukakuja Peter. Peter. Ehe. Ehe. Tukatoka Peter. Ehe. Mwingine alikuwa anaitwa Steve. Ehe. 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 Sasa niko na Mwangi. Ule wa mwisho nilikuwa najua pikipiki ndiye alikuwa anaitwa nini? Peter. Peter. Wako ni watano. Na mwingine Sami. Na mwingine Sami. Sasa wacha nikwambie kitu. Familia kwa familia ni vile watu hawafugukagi. Jeri anafugukaga na ndio nilimsaidia ukaona amepata mtu amekutulia sasa. Sababu ukikosa kuelewa unajua watu wanafishaga. Lakini ukitu naifisha ndani yako, shetani anapata mahali ya kujifisha kwako. Anajua hakuna siku utasimamisha hata siku moja. Unapata mtu anakuja anaenda. Unapata mtu anakuja anaenda. Wewe sister umepata wangapi wakisonga? Hebu batie microphone. Oh. Eh? Kiwe ingia hata wengine siwezi kukumbuka. Hebu hesabu. Ai wako. Wako wamefika 10. Na 8. Na 8. Ai 10 na. Ate 10 na. Haya, na wewe? Wewe na wewe? Eh. Ni wangu Edinson ni karibu 40. 40. We. Ndio nimekwambia, nimeuliza hivyo ndio usione kama nimekudhalalisha mbele ya watu. Nikutaka ujue. Si wewe uko na hii shida peke yako. Ni shida iko na watu wengi sana. Wacha nikwambie, unaona familia ile mimi natoka, mimi familia ile natoka. Familia ile mimi natoka first born wa familia hakagi na bibi. Hata wafanikiwe namna gani lazima ataachana. Na hata first born wengi sana mtawaona hapa tarehe 12 niko anoiti hapa. Hapa February hii ile Sunday nyingine. Ndio niwaambie wakuja niwafujie madhabahu ya shetani. Sababu hakuna mtu anapataga bibi anakaa first born. Na unakuta unaweza kuta bibi ametoka hawajakozana vile mtu anasemaka naenda nyumbani kusalimia wazazi. Mm-hmm. Anaenda na anakosa kurudi. So ni madhabahu, ni madhabahu ya shetani. So ikikuja itoanishwe, shetani anakosaga mahali. Hebu toka nako kenyewe na hapo nje. Toka nako kenyewe na hapo. Kaliliage na hapo nje. Na Mungu atakubariki. Sasa sister, mimi naweza penda sana kuomba kwa sababu Mungu ameniambia huwa mwisho unaniambia ya kwamba arudi. Labda mkae mkiwa wawili. Unasikia sababu hiyo ni kitu hujui. Wanaume. Wanaume unaweza kaa naye miaka 10 bila kujua anakuwa na bibi mwingine mahali. 10 years. Na ndio nakuta wamama wengi sana after kuzaa mtoto akikuja kufika miaka 3 miaka 4